wetu Honorable Musalia Mudavadi, waziri wetu wawili Professor Kindiki na Susan Nakhumicha, tuko na ma PSS, tuko na members of parliament, MCS wetu, tafadhali naomba msimame, wale ambao mekuja hapa, members of the county assembly wakiongozwa na speaker wetu bwana Situma, mheshimiwa rais pia wako hapa. Asante sana. Allow me to observe the protocols. Kanisa yetu takatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa rais, kabla sijasema, niko na wenzangu hapa, but your excellency, we have a special group here ambaye mimi niliwaalika. Nitaomba mheshimiwa rais wasimame ili uweze kuwaona. Mheshimiwa rais, Mheshimiwa rais, nilikuwa na kuomba kwamba iko special group hapa, nataka uwaone, na hawa ni mama mboga kutoka kaunti nzima ya Bungoma, Mount Elgon paka kule Kandui, kila mahali. Mheshimiwa rais, ulikutana na wao, naomba mketi. Na ukiona wameng'ara hivi, mheshimiwa rais, nimewang'arisha. Wako groups 33 na wanaendelea kuwa wengi. They have a very good vision, na tayari tumeanza safari, na nilikuwa nimekunongonezea wako na ujumbe kwako, tukimaliza utazungumza na wao. Na kabla niseme mengine, niruhusu mheshimiwa rais kwa ufupi niwaalike wenzangu ambao wako hapa, magovernors wenzangu, waje pia waweze kutusalimia, kwa sababu kama mkoa huu former western region, tumeamua kufanya kazi tukiwa pamoja. Na mheshimiwa wa kwanza kuja ni mheshimiwa Paul Otuoma, na akikuja wacha pia ni mu introduce mke wangu ambaye ni county first lady. Tafadhali daktari simama pia wasalamia. Asante sana mheshimiwa Paul Otuoma. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana mheshimiwa rais, kanisa na hitifaki zote zikizingatiwa, niruhusu tu pia nikuje hapa kukushukuru sana kwa siku hizi ambazo tumekuwa na wewe hapa Bungoma, na sisi tukiwa kama magavana vile ndugu yangu amesema, katika kaunti zetu zote nne tuliamua tutatembelea pamoja, tutafanya kazi pamoja, na tukasema pia kwa sababu sera zako ambazo tumeweza kuziona, haswa mambo ya ukulima, mambo ya kuangalia kwamba tunangangana na afya ya watu wetu, mambo ya kuangalia kwamba tuna miradi ambayo inatusaidia kupigana na umaskini hapa Busia, nimesikia Bungoma imepata mambo mengi, lakini pia sisi Busia we are pursuing, tuna pursue kabisa hapo hapo tu, sisi hatulalamiki. Sisi tunapasiu, kwa sababu mimi najua mheshimiwa rais ukitoka hapa hivi karibuni utakuwa Busia. Na katika ile Busia pale nimeona ile export processing zone tayari kazi imeanza. Nimeona pale mambo ya mchele tayari inaendelea kule Budalangi. So mambo ya ukulima sisi tunashukuru. Ya mwisho mheshimiwa rais, wacha nichangie mjadala kidogo. Mimi mheshimiwa rais, vile nimekujua kwa hii miaka mingi, hata kabla hujakuwa rais, wewe umetembelea maeneo mengi ya Kenya. Sifikirii wakati hata ulikuwa waziri wa kilimo kama kuna constituency ambayo wewe haukufika. Ulitutembelea kila mahali, na najua unaelewa kwamba umoja wetu ni muhimu sana. Lazima kama taifa la Kenya, jana tulikuwa tunaadhimisha miaka 61, hatuwezi tena kuwa tunaongea ama kuchangia mambo ambayo inagawanya wananchi. So kwa huo msimamo, mimi nasema tutakuunga mkono, na hata mimi hapa nimesimama. Didimas, umezungumza sana. Unajua mimi nimechaguliwa kwa ODM.
Na unajua hata kama nimechaguliwa kwa ODM, mimi ni rafiki wa rais sana. Na tena, mimi nataka kumshukuru rais huyu. Kwa sababu baada ya uchaguzi, niliona my party leader anataka kuenda kuwa chairman ya African Union. Na kama kuna kitu huwa inaleta wa Kenya pamoja ni michezo. Athletes wetu wakikimbia kama taifa tunashikana. Lakini pia hiyo wakati nilisikia, nikaona nchi mzima yote tumeshikana kusema kama kuna Mkenya anataka kitu, hakuna tumubague ama tuangalie kusema alikuwa mpinzani wangu. Niliona wewe uko mstari wa mbele ya kusema huyu ni Mkenya na tuweze wote kumuunga mkono. Sio ni makofi kwa rais? Kwa sababu mimi Raila ndio party leader wangu. Na nikiona rais pia anasema wewe unataka hii African Union, sisi tunakuunga mkono. That's how the nation should be. So we should not, 61 years after independence, tuwe ati kwamba bado tunataka kurudi katika vikundi vya mkabila. Hiyo haiwezi kupeleka Kenya mbele. So mheshimiwa rais, kwa huo mpango na sisi vile Lusaka amesema kama magavana wa hapa, tumeshikana, tutakuunga mkono kwa mambo ya maendeleo na tutakuunga mkono kwa mambo ya kuleta wa Kenya pamoja. Bwana Yesu awabariki. Basi anayefuata ni mwenzangu Fernandez Barasa, governor wa Kakamega. Karibu. Makofi kwake. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kanisa, itifaki zote zizingatiwa. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kumshukuru rais wetu kwa ziara yake ambayo imekuwa ya kufana sana hapa katika Western Region. Maendeleo ambayo umeleta Bungoma, mheshimiwa rais, I want to assure you, sisi kama watu wa Kakamega, we are not complaining. Kwa sababu tunajua ile stadium yetu ya Masinde Muliro ikishakamilika, huko pia na mpango wa ku make sure Buhongo stadium is completed ili itakapofika mwaka 2027 Western Region will be ready to host African Cup of Nations. Mchipigie makofi pale. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, mheshimiwa rais, haswa Kakamega, tunakuunga mkono. Na mimi nimekubaliana na wabunge wote wa Kakamega ya kwamba miradi zote ambazo unafanya hapa Western Region, we are going to be on the forefront kukuunga mkono. Na tuko na hospitali yetu kule ya level 6 ambayo itakuwa referral hospital in the entire Western Region. Hivi karibuni nitakualika kwa sababu tumeongea na dada yangu Susan Nahumicha, tukonelea kwamba ni vema hospitali hii ya level 6 referral ambayo itakuwa kubwa sana in the Republic of Kenya to be taken over by the national government. Hiyo hospitali itasaidia sisi wote watu wa mkoa wa Magharibi. Na jambo ambalo ningependa kukumbusha vijana wangu na pia viongozi ambao wako hapa ya kwamba we are not in competition na Bungoma. Bungoma, maendeleo ambayo umepata, mambo ya airport, mheshimiwa rais, pia itasaidia pakubwa watu wa Kakamega. Najua tuko na program yetu ambayo ulisema utakuja kukamilisha kule, na sisi tunakukaribisha kwa sababu sisi kama governors wote wa mkoa wa Magharibi tumesema lazima tutembee kwa pamoja ili tulete maendeleo katika mkoa wetu wa Magharibi. Tunakuunga mkono kwa dhati shughuli ambayo uko nayo ya kuunganisha wa Kenya. Mambo ya ukabila, we want to contain mambo ya ukabila, na jana ulieleza wa Kenya wote wazi ya kwamba we should not entertain a tribal politics. Na mimi nachukua fursa hii mheshimiwa rais kukuhakikishia kwamba sisi kama viongozi kutoka kaunti ya Kakamega tutakuunga mkono 100%
itakapofika mwaka wa 2027. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana kuendelea hore ikasi alala. Na hapa Bungoma Mheshimiwa Rais, mimi nishemegi wa hapa. First lady wetu wa Kakamega natoka hapa Bungoma. Ingawaje sijamaliza mahari lakini najua watu wa Bungoma wananipenda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi Mheshimiwa Rais, anayefuata na ambaye atatujulisha viongozi wengine kutoka National Government ni CS wetu wa Health, Susan Nakhumicha. Karibu Mheshimiwa. Siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana.